Sasa nimepokea mtandaoni kwamba kuna matatizo mengi sana magari siku hizi. Unaona? Yeah. Na watu wanataka wajue kwa nini tatizo linatokea na hii tatizo linatokeaje na jinsi ya kulilinda. Preventive maintenance. Kuna matatizo kadhaa nimeorodheshwa kwenye comments. Sasa nilikuwa nataka nianze kuelewa. Nimeanalyze kwa sababu niashusha moja kwa moja moja. Aha, kwa hiyo tunakuwa tuna I think afushambia kuhusu. Yeah, kwa hiyo tunakuwa tunaangalia tatizo moja likoje na jinsi ya kulifix kama kile. Ndio. Okay. Sasa tukianzia kama kwenye ubongo wa gari. Engine. Our drive train issues. Kwa okay, wewe unazifahamu hizo issues ambazo watu wamezo complain. Sasa nadhani zitakiwa bwana unaniambia ni issue gani mimi nina address. Ndio. Ikianzia na labda emission, moshi mwingi. Gari kutoa moshi mwingi? Well, gari kutoa moshi mwingi mara nyingi inakuwa ni issue ya bongo, si sio issue. Gari kutoa moshi mwingi kwetu sio tatizo. Lakini kwa wenzetu it's a serious problem kwa sababu kwa wenzetu kule kuna kodi ambayo unakuwa unalipa kutokana na emission ambayo gari yako inakuwa inatoa. Okay. Kwa yeah, kuna kodi ambayo unalipia. Inafaa kwa gari ambayo inatoa moshi mwingi kodi yake ni kubwa kinoma. It's a serious issue kwa sababu lakini boko siku I don't mind tunakuwa na mbosi anatembea kubabani anatoa moshi utafikia mashine za kusaga. Lakini ama mtu ana mind. Lakini generally issue ya gari kutoa moshi mara nyingi inakuwa ni kuna a number of reasons unaweza kupeleka gari kutoa kwa inatoa moshi mwingi. Lakini mara nyingi inakuwa ni kwamba the reason gari inakuwa inatoa moshi mwingi ni kwa sababu ile mafuta yanakuwa hayachomi vizuri kwenye kumbasi. Kwa na kama mafuta yachomi vizuri kwenye kumbasi that means it's either kwenye engine hewa haingii kutosha au mafuta yenyewe haingia kutosha simuona au pengine zile plug zile firing haifanyiki precise kwa kuna kwa kuna lack of nini lack hiyo kitu kimoja either ni hewa au in terms of oxygen au mafuta yenyewe kwa kumbasi na kweli complete ndio maana moshi unakuwa ni mwingi na bwana kwa kabo. How to fix this inategemea sana ukishafanya diagnosis yako ukagundua hizo ni nini unaweza kufix. Inaweza kama mda mwingine inaweza kata ni wanazita zile catalytic converter za kwenye exhaust inaweza kama imefail. Okay. Kwa inashindwa ku diffuse ule moshi ambao unakuwa unatoka kwenye exhaust kupunguza zile makali yake ya ule moshi. Kwa ile moshi steam unatoka moja kwa moja kwenye exhaust kwa unakuwa ni moshi mchafu sana unakuwa na makemikali na magesi mengi ambayo ni harmful. Kwa hakuna mahali ambapo inaweza kama ni nafuu. Ikiwa ni catalytic converter imekufa lazima ikutoe ila ndefu kutengeneza bila kisa la nyingi ya kutisha. Sikio. Ikiwa ni aba let's say kuna kwenye mfumo wako wa kumbasi labda ni plug zichome mafuta vizuri hiyo ni issue ndogo plug ni shilingi 20 sio 30 unanunua plug. Kwa yeah that's pretty much not that big of an issue. Lakini instead in case kama unataka kucheat upo kwenye emission test. Sawa? Wanataka kupima gari yako amount of emission ambayo inakuwa inatoa. Alafu na unajua kwamba gari yangu inachafua inatoa moshi mwingi sana. Kama unataka kucheat kwenye zile test, kuna trick unaweza kufanya. Nenda kwenye test siku ambapo kuna baridi. And it's you see siku ambapo temperature is very high. Nenda siku ambapo kuna baridi like it's cool. Nenda kwenye siku. Alafu kisha unavyoenda kufanya test engine yako imesha run for some time and like Isha zunguka haba hata nusu saa hivi koni ya moto. Wakipima test yao everything, I'm pretty sure everything will be vizuri. Lakini